katika mkondo huo huo. Turudi hapa nyumbani ambapo Wycliffe Musalia Mudavadi ndiye msemaji wa jamii ya Abaluya. Muda mchache uliopita katika maeneo ya Kakamega ametangazwa kuwa msemaji wa jamii hiyo baada ya kuibuka mgombeaji bora zaidi na anaenziwa kwa kupata 39% kulingana na utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Nairobi. Amefuatwa unyo na Moses Wetang'ula na katika 31% sambamba na seneta wa Bungoma kama alivyokufahamisha Moses Masika Wetang'ula. Na katika dakika chache zilizopita vile vile ameweza kutawazwa na sasa anaendelea na hotuba yake katika shamra shamra zile ambazo ni kama mwamko mpya kwa jamii ya Abaluya. Hebu tutazame hali ilivyo. Kile ambacho nataka tu niwaambie, tukienda kwa mwaka ujao, voter registration imeanza. Ile mass registration ya kuchukua kura imeanza. Mimi nawasihi, tafadhali, muharakishe mchukue IDs, muharakishe muende kwa station, tunase kura. Nataka munase kura. Nataka mufanye nini? Munase kura. Kwa sababu, mukisha nasa kura, tutapiga paka debe zote zijae na tunase Jubilee. Tunaelewana? Tunase kura. Ukienda nyumbani ambia ndugu yako, dada yako, nasa kura. Na hata hiyo vitambulisho tutafuruga. Tutafuruga ili wa vijana wapate haraka. Pia nataka niambie watu wa Western. Mmenipatia uwezo niliposikia Atwoli akisoma declaration. Mmenipatia uwezo wa kuzungumza na viongozi kutoka sehemu zingine. Kwa maombi yenu, kwa upendo wenu, mimi nitatafuta Raila. Kwa upendo wenu, kwa upendo wenu, kwa maombi yenu, mimi nitatafuta Kalonzo. Mimi pia nitatafuta Wetang'ula. Nitatafuta wote. Tushikane. Hata Gideon. Hata Isaac Ruto. Mnataka tutafuta hata Joho. Hata Oparanya. Wote. Tuwatafute wote. Mimi nasema tutawatafuta. Na mimi nataka niwaambie tukienda mbele kwa kifupi, nataka niwaambie mwelekeo ni NASA. National Super Alliance. National Super Alliance. Sio tu muungano wa wanasiasa pekee. Tutafute vijana wa boda boda. Tutafute mama mboga. Tutafute yule watchman. Tutafute walimu. Tutafute madaktari. Tutafute viongozi wa trade union kitaifa na ulimwengu kama Atwoli. Tutafute civil society. Tutafute vijana. Tutengeneze ile inaitwa National Super Alliance. NASA. NASA hawa. NASA. NASA. NASA! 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 Asante. Ni kwa nini tunataka NASA? Ni kwa nini tunataka NASA? Mimi nasema tunataka NASA kwa sababu tunataka wafanyikazi wa taifa letu waheshimiwe na wapate mshahara ambao wanastahili.
na wale wakulima ambao wana mazao, ikiwa ni maziwa ama miwa ama mahindi, pia nao wapate bei ambayo wanayofaa, wanayostahili kama wafanyikazi wa Kenya. Tunataka NASA kwa sababu tunataka taifa ambayo itaheshimu sheria na itahakikisha kwamba kuna haki kwa wote. Tunataka NASA kwa sababu tunataka wale wanapata nafasi ya kuongoza ama ya kushikilia mamlaka pahali popote, wanashikilia kwa sababu wana uwezo wa academia, wana uwezo wa experience, wana uwezo wa kushikilia hiyo kazi na kufanya vizuri. Wasishikilie kazi kwa sababu ya kabila yao ama kwa sababu ya ulimi wao. Tunataka NASA kwa sababu NASA inataka inase wale wanajaribu kuhujumu na kuharibu mambo ya devolution katika Kenya hii. Kuna wengine ambao hawataki county government ya Kakamega ipate pesa. Hawataki county government ya Trans Nzoia ipate pesa. Hawataki county government ya Vihiga ipate pesa. Hawataki ya Busia ipate pesa. Hawataki ya Bungoma ipate pesa zake. Mimi nasema NASA itawanasa hawa. Tunataka Kenya ya wale ambao wanachukua pesa za NYS, wanachukua pesa za wakina mama za hospitali, wanachukua pesa kama ni za Eurobond. Na mtazamaji, ni sauti na hotuba ya kukubali wito na cheo na majukumu aliyopewa huyo kiongozi wa ANC Wycliffe Musalia Mudavadi kwamba atakuwa msemaji wa jamii ya Waluya. Kama nilivyokufahamisha awali mtazamaji, ni kwamba Musalia Mudavadi alipata 39% ya umaarufu ama ubora katika viongozi wa jamii ya Waluya, huku huyo gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya akiwa na 31% sambamba na Seneta wa Bungoma Moses Masika Wetang'ula asilimia hiyo 31. Huu ni utafiti ambao ulifanywa na Chuo Kikuu cha Nairobi kuanzia Julai hadi Oktoba mwaka huu, na ni mfumuko tu wa masuala ya kisiasa ya kihistoria ambayo tutakuwa tunafuata unyonyo kuona iwapo jamii ya Waluya itasimama wima kama wanavyodai kumpata msemaji, mambo yatakuwa